Kwanza ni wasii wana siasa, tuache mambo ya kupeleka siasa kwa mazishi. La pia ni condemn mambo ambayo tuliona jana yakitokea huko Limuru, na niwaulize wale wanasiasa wanaotumia siasa za upuzi, sababu hizo ni siasa za upuzi, kwenda kupeleka siasa kwa mazishi, kutojali wale ambao wamefiwa na familia yao, sababu watu wanataka kwenda kujitafutia yao wenyewe. Kwa hivyo niwaulize wote kwa heshima, waheshimu kwanza familia zilizofiwa, la pili kanisa ambazo zinaendesha zile ibada za wafu, pia waweze kuwaheshimu. Na kile kitendo kilitokea jana ni kitendo cha aibu sana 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 sana. Mimi nimekuja hapa hujaniona na usalama wote. Uhitaji usalama kwenda mazishi. Jambo la kufanya ni tuwe wangwana na tuheshimu familia zilizofiwa, tuheshimu kanisa, tuheshimu wananchi. Zile siasa wanataka kufanya za kujitafutia ile tunaita kwa lugha ya kimombo sympathy, pia wasiende kutafuta kwa mazishi ya watu ama kwa makanisa. Watu wajiheshimu pia wenyewe.